Wewe ndio ulifanya nikaumia. Umesikiza? Ni ulemavu tu ulimletea. Wewe ndio ulifanya nikaumia. Ah, usiseme tu kweli kaka. Wewe ndio ulifanya kumbe nikaumia. Nani? Simama. Wewe ndio ulifanya nikaumia. Hapana, wewe ndio anataka. Sasa mimi nataka kuwagonganisha aje. Ah ah. Cheki. Ni pesa mia yangu ni. Toka hapa. Ani ni wewe. Sasa unaenda wapi? Wewe. Unaenda wapi? Unaenda shida hivyo. Wewe unataka kutoka. Wewe unataka shida. Wewe. Madam. Aje tu kwanza ni mtaka. Wewe ndio alifanya mimi nikapata shida. Ni pesa mia yangu. Wewe. Mtaka kuniua. Kama nimeumia, tena mtaka kuniua. Simwacha na maisha yangu. Hata na maisha yangu haki. Bebe yenye nilikuwa nakupenda. Check, check, hey! Tuko maeneo? Maeneo ni ya Naitiri. Naitiri, Tongareni constituency. Sasa kama tuko na mafans huku watutafute before tuwe? Tuende. Mwafa yeah. Naomba ni kuulize maswali mbili tatu before we sanitize. Yes, wa Tongareni anaishi wapi? Nitakuonyesha ni mahali hapo juu. Hapa? Unaona ukiwa pale kwa... Nitakuonyesha, tunapitia. Tunipeleke tumusalimia kidogo. Sawa. Tunipeleke tuwe Yesu wa Tongareni? Nitakupeleka but sikuizi hako na security. Anakuwa na security. Hako na umbu wa si security watu. Adi Yesu watu wakareni hako. Hey, watu waliona kwetu kuna watu wa mabanga. Kwetu kuna mabanga. Huku watu wa mabanga, banga, banga. Lakini sasa shida huku hakuna watu. Niaje bro? Huku ni wapi? Mbakala. Huku ni Mbakala, maeneo ni? Tongareni. Tongareni. Yeah. Yesu wa Tongareni anaishi wapi? Mkuyuni. Mkuyuni. Yeah. Mkuyuni iko mbali na hapa? Eh, ni mbali. Mova amesema atanipeleka. Yule uju Mova ni nani? Sawa. Tunaulizana maswali kidogo. Na huko hakuna couples. Hakuna couples. Sasa my people, tumetaka tufanye huko sanitization maybe ya mwisho ama sanitization. Tu ya sanitization juu leo ni Sunday. Nafikiria kujua venye mambo yataendelea before I go back where I normally work. Kwa sababu mitaa pia ni ya Tongareni. Sijafika kwetu Bungoma. Imagine niko Tongareni. Na kwetu ni Bungoma lakini sijafika. Tongareni ni Bungoma na nasema kwenye ni Bungoma. Ndadoa kwa mimi. Wani mafazi wajue tu kusoma. Mwafo kuna watu wanakuja. Lakini kusanitize hawa watu. Ama siwa, ama hawa wapendani. Kitu anataka kusanitize kilema bana. Unataka kusanitize kilema. Kitu unataka kufika hapa. Acha niwakute nione wako na nini ama baby hawa date. Acha niwakute. Sasa ni? Poa sana. Bro sasa. Niko fiti bro. Naomba niwaongeleshe kidogo man. Ni sawa. Mimi naitwa Kito. Mimi naitwa Ray. Unaitwa Ray? Naitwa Ray. Mara unaitwa nani? Nancy. Ni Sunday mnatembea, sijui mnatoka church ama mnatoka wapi? Mnatoka church. Natokea church. Oh, mnatoka church. Mnatoka church. Tumeona Mungu at least nini bana. Mungu afanye mambo yake. Mungu afanye mambo yake. Ninyi ni wana kanisa ama yani ni wapenzi ama ni watu wa kanisa tu watu kutoka kanisani? Huyu ni mpenzi wangu. Hebu tuende. Cheki, madam, please I beg tuongeleshane. Okay. Ndio unaenda kupika lunch sikatai, but naweza wabaya lunch. Naweza wapea 2000 muende mkapate hiyo lunch. Sitakuwa iko sawa. Sitakuwa iko sawa. Madam kama mbaba amekubali. Tuongee mbili tatu na yeye ndio alikuwa anaenda kupikia lunch. Unajua nachelewa kupika. Kuna shughuli fulani inafaa nifanye. Nimekuomba tu. For the yani mimi okay hizo shughuli nitakulipia. Nitakuongezea dhao mbili. Nitakuongezea nitakupea dhao tatu. Unajua sasa bro amekuwa na shida. Unajua tulitoka ghafla. Hatukunywa chai. Bro mimi ndio hatukunywa chai. Bro mimi ndio baya chai. I beg. I just beg. Iko sawa, iko sawa. Kama utatubaya chai ni sawa. Ndio baya chai. Madam tusimame hapa tuongee kidogo ndakukae. Ndawapea kitu kidogo. Nimeomba. Ni sawa. Director kuja. Nimebahatika. Nimebahatika kupata mafan. Tusimamie wapi? Anasema turudi hapa juu kidogo na tusisumbue huyu ndugu yangu kwa sababu. Tusimamie hapa. Okay. Hapa hivi tuko sawa? Hapa hivi. Rudi hapa ndugu yangu hapa. Sasa bro, umesema unaitwa nani? Naitwa Ray. Unaitwa Ray? Naitwa Ray. Mama unaitwa nani? Nanzi, mimi uliza maswala kidogo, nimesikia mkiitana babe na ukamwambia babe nenda kupigia mzee wangu lunch na mimi uliza maswala kidogo kidogo. Huenda kama nyinyi ni baba na mama na ama bibi na bwana. Sio kama Mungu amewabariki na katoto?
Tunaye mmoja. Mnaye mmoja. Mmekaa kwa muda upi ndio? Tumekaa kwa lakini Mungu alitubariki na mtoto mmoja. More than Wacha mama sasa mmekaa miaka ngapi? Hiyo tu yenye amesema. Mko na mtoto mmoja? Sasa mimi uliza watu maswala kidogo kidogo kulingana venye nyinyi mnakaa, kwa sababu mimi nafanya na ETV inajiita Kito Smart KE TV. Na ulizanga watu wenye wamedate maswala kidogo, nikitaka kujua watu huko nje wanakaaje, kwa sababu pia uchumi umepanda. Sio ndugu yangu? Yeah, uchumi umepanda. Uchumi umepanda. Ama wewe unaona? Imepanda. Kwa hiyo wakati mmekaa, changamoto ni kama zipi kwa hii relationship yenu? Chandaanza nayo. Ni magumu magani mnapitia? Changamoto ni mume wangu ameumia mguu, mimi ndio breadwinner, nisipotoka nilete basi tutakaa hivyo. So tuseme tu changamoto ya familia ni hali yenye unayopitia. Mm. Hiyo tu. Mzee, changamoto ni kama gani kwa hiyo? Changamoto mimi bibi yangu ndio huwa anaenda anatafuta. Ndio itamini kule. Asipotoka atafute. Tunaweza lala hivyo. So changamoto ni kwa that bibi ndo mfanya kila kitu. Bibi ndio mfanya kila kitu. Jo, mimi sina uwezo wa kutafuta. Kwa hiyo hali yenye niko nayo, sina uwezo wa kutafuta. Bro, huenda hii hali ilikupata ulizaliwa nayo ama ilikupata kitafuta? Kuna venye nilikuwa nimeenda mahali kwa shughuli na nikakongwa na gari. Hapo ndo ulijipata venye uko hivi. Ulijipata venye niko. Bro, pole, maybe ilikuwa mpango wa Mungu na you never know tomorrow utakuwa nani. Hiyo ndo mimi naweza tu kuongelesha. Madam, wewe unafanyaje kuepuka hizi challenges jo mzee wako hapa hivi na hayuko hali nzuri? Unafanyaje kuepuka challenges? Mara mingi mimi humuombea Mungu. Na kujikeep busy. Kujikeep busy. Uenda siku moja venye hii mambo iko maishku, siku moja bwanako ukasema hii hali imekuwa ngumu na huyu mume wangu maybe hajiwezi. Wacha nitafute mwanaume mwingine nje hata kama atakuwa anatupea kitu kidogo. Umewahi fanya hiyo siku moja? Sijawahi kufikiria hata hivyo. Uchiti bwana yako? Sijawahi. Hujawahi? Sijawahi. Mzee? Huyu madam wako anasema hajawahi kuchiti na hajawahi kufikiria kukuchiti. Badeni ukweli. Anatoka anatafuta, akikuja akiniambia kuna kitu nataka kununua kwa duka, anafanya venye. Anafanya tu venye ameniambia. So bibi wako unamwamini akiwa mwaminivu? Unamwamini. Na maybe siku moja maybe mayaona hii hali yenye iko, maybe bibi wangu atanichukia. Wacha pia mimi nitafute kama mtu huko nje. Umewahi? Hapana, sijawahi. Juu unajua sasa nikitafuta mtu nje, anaweza nitoka na nikose venye naweza kusimamia. Ukitafuta mtu nje, huyu atakutoka. Na ukose mali utakisimamia. By the way, ni ukweli. Kama amesimama na wewe kwa huo muda wakati umekua na anaweza kutoka, basi mimi ni nani nikose nipinge? Kwa sababu nyinyi wenyewe mmejua venye mmekaa kwa hiyo miaka mmesema, na mimi sitapinga. Ndugu yangu, kama ningependa kuuliza swali lingine, na umeshika simu ya mama? Na simu yake huwa siangalii, na tena simu yangu huwa angalii. Namwamini tu venye yako. Namwamini. Hakuna mtu anashikanga simu ya mwingine? Madamu unakaa kubonda sana, sijajua shida yako ni nini. Umeshika simu yake? Ya baba. Si kila mtu akona simu yake, kila mtu akae na simu yake. Lakini unapenda bwana? Nampenda. Unaka umebonda, uko serious mbaya, hatuna haja na hiyo. So unasema wewe haushuku bwanako, kila mtu anakaa mambo yake. Sasa nikakwambia maybe bwana ashike simu yako, unaweza kubali? Naweza. Unaweza kubali? Mm. Fanya hiyo. Nione. Si kila mtu anakaa na simu yake. Bro, uko na simu? Niko na simu. Lakini una si ningeangalia kwa leo, alafu masiku zingine sitaangalia. But kama unamwamini basi unaweza tu mpea aone ni nini kiko ndani. By the way, hakuna shida. Kama kuna issue, we normally sort slowly by slowly, but unaweza tu mpea uone mambo iko namna gani, Kama umfanyi kitu mbaya ama amshukiani, you can just do it for the sake of the love of your husband. Unaweza mpea? Naweza mpea? Gini madam. Are you okay? Madam, naomba tu uchangamke kidogo, usijishuku. Niko sawa. Uko sawa? Okay. Hebu tumpee. Wewe mwenyewe mpee tu. Mpee tu. Mpee tu. Hii ndo challenge. Mpee tu simu. Bro, pia mpea. Uko sawa? Pia mpea kashi. Unatumia haka kadogo? Unatumikia ndogo. Una simu ingine? Sitakangi simu kubwa juu. Simu kubwa mimi siendi mambo na internet. Mimi nitakaa tu simu bora, nikolwa, niambia
kuna venye amepika na mimi nakuja na kula. So upendi simu kubwa. Yes, upendi simu kubwa. Ni bora tu ni communication. Bora tu communication. Bro, kama ningependa kuuliza, bado uko na wazazi? Eh, yeah, wazazi wako wote. Wazazi wako wote. Wako wote. Okay, mama uko na wazazi? Songa karibu hapa tusimamie tu karibu ndio nisikwa natembea nikitaka kuongelesha mmoja baada ya mwingine. Uko na wazazi? No. Uko na wao. But are you comfortable in hii marriage yako? Are you happy with it or are you comfortable with it? Cause uko anakuanga hivi ama amenyamaza tu cause anakaanga tu hivi hata kwa nyumba ni hivyo tu anayemesajiwa hivyo anakaanga tu hivyo. Sasa mimi mwenyewe pia understand tu venye niko. Oh, ni mtu anakaanga tu amenyamaza. Unakuanga tu hivyo amenyamaza tu hivyo. Yeah. So mama, maybe uko na simu ya mzee, nisaidie naye. Na hii ni yake. Hii simu ya mzee unaitamani kuangalia wapi hata kama ni kadogo tu. Sijawahi fikiria kuangalia. Hujafikiria. Bro, unaitamani simu yake kukaa nayo siku moja uangalie. Unatamani kitu yenye mimi huwa na make ni communication tu. Unajua sana nikiingia kwa simu yake. Nitakuwa ni kama sahi zaidi na mchunguza amenyana kaa. Mimi ni muamini tu hivyo. Na tunakaa tunaye hivyo. Oh, ni muamini tu vile mnakaa. Lakini saa hizi tunaweza take time maybe tuipitie kidogo na mimi ni appreciate na kitu kidogo, si ndio? Tunaweza pitia. Yeah, lakini bro, mimi before nikuje nipitie hii simu, this is, itakuwa a very short loyalty test nimeifanya kwa sababu sijai pata test kama hii, but we can just tu pair kila mtu dakika moja moja. Aambie mwenzake mambo mambo kwa nini alimchoose. Kwani alimpenda ni just to appreciate one another. Umappreciate aku appreciate alafu mimi nikirudi kama nitakuwa na swali ndauliza na kama sitakuwa nalo basi nipite na hii simu. Sivi nani ataanza? Mimi ndangu. Shika tu ijishikie mimi nisimame kando. Kulingana na mimi nipenda mwanamke wangu venye nampenda. Juu mimi nilimwangalia ndio kwanza mimi nikamua si kuona shida na yeye. Mimi nilimwangalia na nikampenda chini venyako. Ndio pia akanipenda. Juu saizi ajai nitoroka na mimi niko na hali ya shida hivi. Nangangana naye hali ya maisha. Tuko tu hivyo tunangangana naye hivyo hali ya maisha. Mimi nimpenda. Mimi nilikupenda. Aki mtu asikuja akakutanganya ati unatoka hadi kwa mimi. Mimi nikupenda tu venye ulikuwa. Na ni venye tu nilikuteka hivyo usione mimi venye nipata accident. Then unitoke. Mimi nakupenda tu. Still bado nakupenda tu. Usikuwe na wasu mwingine ukuje unitoke. Nakupenda aki. Aki, sijai wana mtu hati kama wewe. Mi utembea, lakini sijai wana mtu kama wewe tena. Iko sana, mi nakupenda aki. Nakupenda. Aya, madam, kia kwa simu mpede. Kito kuwati, mambo ya kiamilaya. Mi kitu enye neza sema mi napenda bwanangu, jinsi alivyo. Nivo tu. Hata pia mi nakupenda. Aki mtu asikuja tuchanganye na ndoa yetu ati ikuje iharibike. Mimi nakupenda. Sawa, umemaliza? Maliza. But uko na very short words. Sindia? So tuanze na simu gani? Tuanze na gani? Tuanze na haka kadoko ndo tukamaliza haraka haraka. Tuanze na kadogo. Bro, umemsave nani huyu kwa simu? Nimsave babe. Umemsave babe. Acha tuanze na kadogo tupite na haraka haraka. Kuna baby bro Erico. Kuna bro Erico, kuna babe, kuna bro Erico, kuna babe, kuna babe bado. Babe one. Nimeona kuna babe one alafu kuna wife. Bado yeye ndio umemsave wife. Kuna Liz. Kuna mama Tasha. Alafu kuna Benjo. These are the similar things tunapatananga kwa simu. Alafu kuna Sweet Smiler. Kuna Karao. Kuna mtu umesave Karao. Yeah, ni polisi hapa. Polisi hapa station. Unajua sasa tukipata shida na mkolo haraka. Una mkolo haraka. Yeah. Alafu kuna ga yeah. Kuna Agustin na kuna Aga, kuna Jackie. Sasa kasi ni bro. Sasa sisi. Umesema unaitwa nani? Nanzi. Nanzi haongeangi. Najua mnasema kitu soma. Nasoma kuna Liz. Kuna watu wametuandika kazi wako pale. Wako pale kina Zuhura, kina Nelson. Na kuna watu wengi wametuandika kazi pale.
wanakuanga kwa live chat pale, na wengine wanaonanga kando ya live chat, au ndio wametuandika kazi, wanatupea kitu kidogo tunawaletea. Madam waka simu, acha mimi tuingie kwa direct messages. Direct messages kuna 036 number, kuna free data for kuna wife huyu tu ni kuna hai sasa, kuna Adhiambo, kuna Adhiambo, good evening sis, mwambie good evening sis. Umeshuku namba yote kwa hizi. Kuna hello, kuna mpesa, kuna Adhiambo. Sioni kitu yoyote hapa. Oza. Oza ni msanii, hiyo ni namba ya msanii wangu. Puko na msanii hapa? Madam sioni yake simu akiona kitu ya maana. Hebu shika kaka simu. Hebu jiangalie mali zijaangalia. Ukipata kitu niambie, shika. Kiangalia, hii ndo microphone sasa. Ukipata confirm tu vizuri, confirm. Ukipata mali zijaangalia uniambie. Confirm tu pole pole, usikue na haraka. Hakuna. Nimalizana nayo. Sijapata kitu. Hujapata kitu. Wacha nipite na hii yako sasa. Are you comfortable? Nikimpea uko sawa? Ndugu yangu shika. Madam, twanilogi. Kuna huyo ndo kuyanga ameniambia tukitoka hapa ananipeleka kwa Yesu wa Tongareni. Anaishi huko? Yeah. Anaishi wapi? Tongareni. Hapa sio Tongareni. Hapa sio Tongareni. So mwa hapa si Tongareni? Go Tongareni constituency. Oh, constituency ni kubwa. Yeah. Lakini kuna Tongareni soko. So kama unasema yani hapo sana kuna Bungoma na kuna Bungoma Town. Mtaani Mbakalo. Hapa ni Mbakalo. Oh, Naitiri. Sasa wacha tuendelee for the nini. Hapa hivi tuko. Umemsave nani? Umemsave Ray. Ray. Ray, Ray, Ray. Umemsave nani huyu? Ray. Unasave bwana yako jina. Bro, unaitwa nani? Naitwa Ray. Bro, unasave bwana yako jina. Yeye amekusave babe. Bro, unamsave Ray. Niliamua tu kumsave hivyo. Kumsave free. Sasa tunaanza kwa direct calls. Kuna mam, kuna mam, kuna big sis, kuna father, alafu kuna Miriam, kuna Beatrice, kuna mam, alafu kuna Ray, nimeona namba yako hapo hivi. Kuna Sheila, alafu kuna Mama Triza, alafu kuna Steven wa Mbani. Those are the names ya nimesoma for the last 3 days zenye umekuwa na make calls. Upikangi simu sana. Si rahisi nipige. Si rahisi upige. Tuingie kwa direct messages. Hapa kwa direct messages kuna kuna Ray. Please call, ulikuwa umemtumia please call. Yeah, nimejaribu kumpigia jana lakini sasa haikuwa na stima, alikuwa ati amekaa chachi, nilimuuliza usiku. Hapa kuna Ray, kuna Big Sis, kuna Masi, kuna Safaricom wamekuuliza tunukiwa, wamekutumia tunukiwa. Alafu kuna mtu wamekuuliza hapa ni aje Sis, utakuja lini kwa sababu tulikuwa tumekungojea sana. Unatuambianga unakaa kila Sunday lakini ni kama utaki kututembelea. Wewe ukawaambia na kuanga busy juu mimi ndio usimamia kwaya kanisani, kweli? Mimi ndio usimamia kwaya kanisani. Sasa nitapanga nitakuja. Tawakwambia lakini unatuangusha man. Tunakumisi sana nyumbani. Na imagine sio mbali. Uko ni wapi? Wewe unataka kwenda kwenda kuona watu wapi? Si mbali. Wewe unataka kwenda kuona watu wapi? Ni time ndio sina. Lakini nitapanga siku nitaenda. Tutaenda kuwaona. Kuna mtu amekuuliza hapa niaje? Niaje Rembo, kamwambia niko poa. Uliamua hutainitembelea.
Niliamua utanitembelea, akakwambia mimi sitai kutembelea sababu si unajua niko na kwangu. Akakwambia uko na kwako. Uko na kwako na unaelewa tu venye bwanako wako. Ni kama anakutosheleza kweli ukamwambia niko sawa na yeye. Unapenda bwana? Ya, nampenda. Nasema niko sawa na yeye. Aya, tukiendelea hapa hivi. Sio ni kitu. Hebu. Haya. Kwa nimenyamaza na kuna kitu nimeona hapa. Mam. Mamu ni nani? Huyu ina mbona msefu mamu ni nani? Mamu na hizo emoji mbili za la. Mamu ni nani? Mamangu. Yule mama. Mnaongea na mama? Si kawaida mambo ya familia. Ile kitu mnaongea bwana kanajua. Sasa hiyo ni ya familia yetu. Hiyo inatuhusu tu sisi wenyewe. Naweza soma kile mnaongea na mama? Naweza msomea? Msomea. Bro, naweza kusomea? Nikusomea ama? Nisomea. Niko nataka niona hiyo message. Naweza nisome? Madam utakubali nisome? Nipe idhini. Usipo naisoma by force. Sikiza, Mova, you good? Kuna mambo umekuwa unaongea na mama yako hapa. Kuna mambo unaongea na mama yako hapa. Umemuuliza habari mamu, akakwambia niko poa. Akakuuliza utakuja lini? Ukamwambia mimi nitakuja tu nyumbani. Akakuuliza unajua sitaki ujinga unaendelea kunibeba. Bro, kio nasoma hizi text, kuna kitu nimeona na inakuhusu. So nataka nisome ka flow ndio ujue venye kunaenda. So usituambie tu unaongea nini na mama. Kwa nini wewe unataka kujua? Bro, hii kitu inakuhusu. Acha tu asome. Amemwambia mimi nilikuwa unaendelea kunibeba ufani. Acha asome. Mimi nakuhitaji nyumbani before mwezi wa 9. Acha asome. Nakuhitaji nyumbani before mwezi wa 9. Nimewahi kukataza kukaa na huyo jamaa hausikii. Huyo jamaa anazidi kuleta umaskini kwa boma yetu. Ukamwambia mama, the mission bad. Wewe uliniambia. Hao ndio watu wenye wanataka kuvunja ndoa za watu. Nipe simu yangu. Ukamwambia the mission bad. Akakwambia, wewe ukamwambia, akakwambia nilikupea mission nzuri nikasema tumalize huyo jamaa. Kitu ulifanya maana kumletea ni ulemavu ulimletea. Nothing else ulimletea ni ulemavu. Of which hiyo ndio inaleta umaskini kwa familia yetu. Wewe ndio ulifanya nikaumia. Wewe ndio ulifanya nikaumia. Umesikiza? Ni ulemavu tu ulimletea. Useme tu kweli kaka. Nani, simama hapa tu. Okay. Bro amemwambia hivyo, ni ulemavu tu ulimletea. Miki nilikuwa nataka umumalize. Nilikuwa nataka umumalize. Madam, ulikuwa nataka kumalizana huyo jamaa. Mimi kumbe huyu ndiye alifanya mimi nateseka hivi. Madam sema tu kweli. Juketi mimi nataka kuharibia. Nataka kuharibu aje. Bro, surely. Kama ingekuwa mimi ndo nilimfanyia hivyo, mbona nimevumilia kukaa na yeye? Na kwani sishikangi simu yako? Kumbe kuna message wanakutumia hivyo ati uniue. Hapana. Hey wewe bana, kuwa serious. Yaani sasa umeanza kuamini mtu mwenye hatumjui tumepita. Hapana, wewe ndakana wewe barabara unataka kuanza kumwamini. Wewe ndakana unaniambia kitu yenye hata mama yako anakuambia. Jukumbe unataka kuniua. Sikiza bro, amemwambia hivi, kitu ulifanya tu ya maana maybe ni ule mavu ulimletea. But mimi nilikuwa nataka umumalize. Huyo mama yako akamwambia nakuhitaji home by mwezi wa 9 na uko umekamilisha mipango zangu zote. Mimi sasa. Kama ni mali ushapewa kila kitu. Sasa kama ni message, huyu muamini, sasa ni message wao umetumiwa. Sasa yake anajipangia. Mimi siwezi fanya kitu kama hiyo. Kama ningekuwa nimefanya kitu kama hiyo singekuwa nimevumilia mpaka size. Umemvumilia na ni mna gani umechat na mama yako? Hapana, hizo ni vitu wewe unajiundia, unataka kutukosanisha sisi. Mimi nimejiundia. Umejiundia. Lakini mimi ndajiundia na text zika. Unasema ati umejiundia na message zika hapa. Iko wapi? Wewe umeiona? Sina message vindio zika hapa. Kwani hii ni nini? Hapana, acha na kwanza umalize hiyo. Hapana. Kitu ulifanya maana ni maybe kumletea ulemavu. Mimi nataka by mwezi wa 9 uko umetoka huko. Huyu akamwambia mam, mission bado. Mimi ndajikaza kwa upande wangu ndafanya kila kitu. Wenye tunakuamini na mamaka anakuambia ati uniue mimi. Sasa umeanza kumwamini yeye. Huyu mamaka akakwambia chukua mtoto ukuje nyumbani kama ulishindwa
kama ulishindwa na kenye nilikutuma, utoke huko na uchukua mtoto urudi nyumbani. Uwe kamaambia mamu, nitatoka aje na kila mtu anajua. It's like, sa, hey, mrembo. It's like hundi anajua venye wewe bro nipata hini. Ona, wewe, kama tu ulimeki hivyo, by the way, nini hata indakana tu hata, hata sasa ni kunyanganya simu. Juu kama mnachati hivi na mamako, sio poa. Bro, unajuana na mama yake? Unajuana mamake? Mamake ndi mwana ilikuwa ni 2015. Paka saa hii. Kumbe huwa na chati wanataka kuniwa mimi. Uwena mamake 2015? Yeah, 2015. Madam. Mimi siyezi uwa bwanangu. Siyezi uwa bwanangu. Nitauwa aje bwanangu. Na hizi message ni za nani? Tuambia ni za nani? Ni pesimu yangu. Kuna shughuli fulani nataka kwenda kufanya. Achana kwanza wapigie simu nione. Kumbe ni ukweli unataka kuniua? Hapana. Sasa nitakuua aje. Bro, shida uliipata aje? Umeniambia uliipata aje? Nilipata accident. Kumbe ni mamake ndiye alifanya, kumbe ndio nikapata accident. Sasa kama anamtext wakaondaka kuniua. Sini basi yeye ndiye alifanya mimi nikapata accident na mamake. Madam, suseme tu. Hatukuchapi. Niseme nini? Nini kilimpata? Yeye alipata ajali na ni hivyo. Na mbona tukiongeza? Unachonda kuchapa. Ongea tu ukweli. Ani kumbe wanakutumia message nikiwa nimelala, alafu huwezi nionyesha. Sasa nikuonyeshe kama nani? Sini bwana yako. Sini bwana yako. Hiyo ni mambo ya nyumbani, tunaongea mambo ya nyumbani. Mambo ya nyumbani tunakumaliza. Hatuwezi maliza. Ani mkomandaa mniue? Hapana. Na nipenye na kuamini? Usifanye hivyo akibe. Kama tu ni hiyo message ndio una make na mamako. Hata nitakunyang'anya hata simu. Hata this is how ukae bila simu. Hata kama unanitafutia nikiwa nakula, takunyang'anya simu. Sasa kama wewe umeamua kuamini watu wenye wanapita barabara, ni sawa. Ni sawa. Takunyang'anya tu simu juu wewe. Nipe simu yangu niende. Nipe simu yangu niende. Toka hapa. Ani wewe. Sasa unaenda wapi? Wewe. Unaenda wapi? Unaenda shida hivyo. Wewe unataka kuvunjia ndoa. Nataka kuvunjia ndoa aje. Wewe unaleta shida, si ndio? Wewe. Madam. Aje tu kwanza nimpate. Huyu ndio alifanya mimi nikapata shida. Nipe simu yangu. Wewe, acha na hii simu. Madam, wewe unaona unafanya smart? Mimi nipe simu yangu. Wewe. Nipe simu yangu. Wewe ndio ulifanya kumbe nikaumia. Sikuja tuongeleshe bwana kata umhurumie tu tafadhali. Sikuwavunjia. Sasa wewe you are behind all this na unaanza kusema mimi nataka kuwavunjia ndoa, si ndio? Basi kama ni simu unataka naye kaa naye nikuwatie. Wewe ndio ulifanya mimi nikaumia. Why all this sasa? Nani susimame hapo? Susimame tu muonge. Si umesema unampenda? Madam, kuja tuongeleshane na wewe kidogo. Simama tu tuongeleshane na wewe. Simama tu kidogo tu. Hebu nikuulize. Yaani uwezi feel uchungu ya bwana yako. Why all this? Eh? Madam. Sasa unaenda wapi? Ah, mimi naenda nyumbani. Nyie endeni mmalizane na yeye huko. Sasa umupendi, si ndio? Ah. Kama upendi mtu si unamwambia tu. Even you don't care. Since tupatane na wewe unakaa tu you don't care. Shika simu yako. Shika. Bro, kuja. Usinirekodia watoto mama. Bro, kuja. Rudi side. Kumbe ndiye alifanya mimi nikapata shida. Kumbe ndiye alifanya nikapata shida na mamake. Wewe. Wewe ndiye unafanya mimi nikapata shida. Wanakutumia message hivyo usiku nikiwa nimelala. Mnataka kuniua? Kama nimeumia, tena mnataka kuniua, si muache na maisha yangu. Acha na maisha yangu haki. Bebe yenye nilikuwa nakupenda. Na nini ndio message mama yako anakutumia kila siku. Bro, huyu mwanamke. Mkikaa naye wana behave aje? Wa behave kitu hata sijaijua kama unaweza mtumia message kama hiyo. Wewe hujaijua. Sijaijua. Ni mtu tu nilikuwa nimemwamini juu mimi nimeumia. Niye ndiye anatafuta mimi nikiukula. Juu mimi sasa sina kazi ya kufanya. Sasa wewe unakaanga, yeye anaenda anatafuta chakula. Anaenda anatafuta analeta. Lakini sasa hiyo message ndio imeniumiza mimi zaidi sana. Juu sasa kama venye niko hivi. Tena akandaka kuniua. Sasa nitakaa wapi? Hey. Bruce, unaweza kuwa na uamuzi gani? Mimi
Yuko amuzi at least tu sasa aende kwanza akae na mamake. Mm. Amuongeleshe kitu yenye yenye amemtumia message ndio arudi. Ndafikiria kabla ya miaka 2. Nani ulea mtoto? Si ni yeye. Mtoto ako wapi? Mtoto ako kwa nyumba. Mtoto ako kwa nyumba. Mtoto ako kwa nyumba. Papa. Hii kitu alai it really hurts. Nani usinitaje kwa bro turudi hivi. Turudi hivi. Turudi hivi. Bro turudi. Bro unaweza kusaidia aje sasa kama sisi? Sasa mimi kitu yenye mnaweza nisaidia ni utu aende aongee na mamake. Akimaliza, akimaliza kuongea na mamake, anipikie simu niongee na mamake. Kama sasa mamake anamtumia message hivyo. Hiyo message imeniudi. Imeniumiza sana. Na naenda tu yani atashukuliki. Eh, hey, sasa hapo sasa ndio kuniumiza. Sasa hata majioni sasa sijui sasa ndakula aje. Amekuwa mmekula kitu? Hatukuwa tumekula kitu, venye tu tumetoka church. Hata mimi tupande hivi nikutafutika kitu kwa duka ukula, hata kama itakuwa kitu chakula, alafu tukae chini kama tunaweza ongeleshana. Lakini unaona angeenda sasa mimi kupika nitapika aje, angeenda. Hata kama anataka kuniua, at least tu arudi. Sasa bro, mtu kurudi na kuuliwa. Alizi tu arudi. Sasa nitakula aje? Unajua sasa kukataa kukula si kama tena nitakuwa najitakia kivu. Alizi arudi hata nipikie, lakini huwa na nikiwa nimekula itakuwa iko sawa. My people, mimi zina lingine. Wacha tukae chini tuongee na yeye mse kidogo tuone mambo itakuwa namna gani. Bro, wacha niongee na watu wangu hapa ama tukimalizia. Wacha my people, mimi zina lingine. Eh, mwa ongea kidogo. Kwa nimeenda kutafuta lunch but. Hey, imagine. Imagine nimekutana na madam kwa chini pa nimeenda kubai sora anajiongelesha. Huyo anakimbia anaenda. Sasa juu kumeenda. Mimi naona tu anasema kiumbo sijui nini. Anatukana. Eh. Amekuwa bibi yake. Si ni bibi yake mwa. Ah bro, sijali. Bora tujue nini tutafanya. Jamaa anasema chakula. Mwa, wote tukate.